wasikia ati hawana pesa ya kutosha. Hawajui msichana wetu ni baby girl. Hey. Wangare ni wa soft life. Yaki ni kama kimewaramba. Sasa hapa kamekwama. Tunaomba utulempai. Anko. Anko. Anko Kingoli, usiende Anko Kingoli. Akuna, wacha, kuna haja uende town. Mimi niko sure, iyo fine, Aunty Monica atasort. Iyo aibu atasiezi kuimagine. Nasikia, ati Kenothi ako na Aunty Mudos, anakuanga uko Canada. Pengine atawatumia kakitu, uwezi jua. Sasa, kabla watume na Eli Freaks, na mpaka tuende kwa hizi drone sanga. Na ukumbuke, exchange rate mali imefika wa Amerika. Wewe. Kwa mama wenzangu, hamjasikia kuhusu Lemfai? Lemfai? Lemfai, Aunty Monica anatumia Lemfai kutuma pesa na inaingia M-Pesa direct. Guess what? With no transaction charges. Ukiwa UK, US na Canada, una download your app, then you send pesa nyumbani. Ametulia Lemfai! Mambo iko sawa, unaweza angalia simu. Send money to Kenya from the UK, US and Canada instantly at the best exchange rate and no transfer charges. Direct to mobile money or bank accounts. Use my promo code NJUGUSH to get a cashback bonus on your first transfer above £100, $100 Canadian dollars or $250 US dollars to Kenya. Download the Lemfai app today.